lasciano gli mogli affinché ognuno di noi la toglie. Karibu! Ieri è stata un'ora che quando è stata lì a capire. Bevi. Karibu, sa. Uè, c'ho sull'acqua! Sasa, bevi. Una buona ora. Poni scemedi yako. Ah, scemedi. Scemedi vipi? Safi. Mzima. Mzima, za wewe? Nyumbani uko hawajambo? Hawajambo. Watoto? Wote hawajambo? Wote hawajambo. Uzima upo kabisa? Uzima. Huyu hapa katoka kijijini, lakini ni mchoyo. Kaja hapa hata hajaleta chochote. Hajaleta mihogo, magimbi, mau, hajaleta. Sheme vya sikongo mbunda. Nasike, sio mimi mchoyo. Mwenyewe hajaniambia kuwa kapata mtu. Kapata kifaa kama wewe. Huyu anataka kunichonganisha mimi na wewe. Unaona mimi mchoyo? Wakati yeye mwenyewe huyu hajaniambia kuwa kapata mtu anzi. Mimi nimetoka huko Matongo. Sijaja na maore, sijaja na magimbi, sijaja na mashelishe. Kwa sababu yake, haya mimi ningeota. Ningeota kuwa umepata mtu anzi. Au sio? Chochote ili akikupa ukanunue vitu. Sawa. Shemeji. Naomba basi hata hela tu nikanunue hizo vitu. Ili hapo huyo una tabia mbaya wewe. Yaani bosi ukapewa wewe hela niongoe mimi. Ah mimi nani? Mimi mwenyewe aliangu ya mkunga nikijikuna natoka huko. Peku kumwizwa kuku. Wewe ukamwambia shemeji aniombe mimi hela. Unataka kuniaibisha. Kwani busu linakuuma? Kwa nini nisiniume? Mbona mimi nataka na mimi ni nani shemeji ukanizuia? Tafuta wako basi. Na wewe utafuta wako mpera sasa mtoto wako. Unataka mimi ni mpera, nina hela mimi. Wewe si shemeji. Shemeji usichongane shemeji. Bem. Wewe nenda. Umi tamazana. Sawa. Bye. Wewe, wewe. Kweli? Ah, shemeji. Nasalimie huko wote. Aya shemeji. Bwana mchoyo ujue wewe nimekushtukia. Yaani wewe una hela ya kumpa shemeji, unaanza kusema akuombea, muombea huyo. Wewe acha uchoyo. Huongi ndo maana unanenepa wewe. Yaani umeona wewe una hela ili yule asikuombea, ukanisingizia eti mimi aniombea. Wewe kumbe baili wewe. Huongi. Sasa nionge ni wewe. Yaani una bahati. Naongea ingia kingi. Na mimi mwenyewe nikasema hapa hapa nakaza. Lakini sasa kuna kitu nataka nikwambie. Unajua huyu shemeji huyu pindi nakuja pale nimwakuta na mtu. Huyu shemeji huyu ana mtu wake. Ushaanza. Naona ushaanza sasa. Wewe kila kitu mimi nikipata demo unaniambia na mtu. Nikipata demo uko sitasoni. Wewe nifanyeje ili uelewe? Eh? Huo wivu wako bwana. Mbona fraya mimi nibaki single? Sikia mkulonge na ndugu yako. Unajua ndugu yangu kabisa wewe. Alu nikubuni na taa hivi. Sikia nikwambie. Mimi wakati nakuja nimewakuta pale Golden Bond ni pale kuna mtu kasimama naye. Mbaya zaidi walikuwa wanakisiana, wanakumbatiana. Unaona? Ndio maana nikakwambia yule ni mtu wake. Sikia nikwambie. Duniani watu wawili wawili. Kwa hiyo inawezekana pengine ulimfananisha. Eh? Inawezekana ulimfananisha. Okay, sio kesi. Uenda ni mfananisha. Maana sura ndio ile ile. Nguo ndio ile ile. Lemba lake ile ile. Sura ile ile alichonge ki. Sasa, uwanja nimemfananisha ndugu yangu. Mimi sina muda kukaa. Haya, ngoja nikuache. Ah, ubaki salama. Ngoja mimi nikuache. Ngoja nifike nyumbani kwanza. Takuja kukusalimia. Ah, karibu. Haya, ila uchoyo upunguze na. Na ndio maana nitaka akuombe hela, maana wewe baili kweli. Shemeji, si ndio unanitambulisha? Eh, alo senti. Mimi nilikwambia kwa huyu mwanamke ana mtu wake, wewe mbishi. Njoo sasa hapa kwenye geti la mchina ili hapa kwenye fence yake hapa ukutani utamkuta. Fanya haraka sasa hivi uje. Njoo utawakuta. Chapu. Haya.
Wapo wakuja kuongelea na simu yako. Wewe naye nini wewe? Shemeji vipi? Nani shemeji yako? Unaona? Shemeji leo unijui mimi. Kwani wewe nani? Mimi si rafiki yake na Saint Scroll umekuja pale tumekutume Saint kanitambulisha kwa wewe ndio shemeji yangu. Na wewe ukasema haya. Wewe naye nini? Mimi naongea na shemeji yangu wewe shobo inakuhusu. Wewe mstaarabu bwana. Huyu shemeji yangu huyu. Twende kwa yako vipi wewe? Wewe. Jaki mpenzi wangu. Eh, bora umefika. Unafanya nini tena? Nani bibi wako? Naona. Unani hapo. Unasikiliza bwana. Hebu sikiliza bwana. Mimi naomba msamaha. Mimi huyu ni mchumba wangu na tayari nyumbani kwao nafahamu vizuri tu. Sasa unapokuja huku unakuta watu wana maongezi, mnakuja mnaanza kuharibu. Tuache mambo ya kiuni bwana. Tuwe vijana ambao tunajitambua. Sikia nikwambie, mimi mwenyewe huyu mchumba wangu. Wote wanamjua majirani zangu wanamjua, anamjua huyu mchumba wangu. Hebu sikia, tusivunjane heshima bwana. Tusivunjane heshima. Kaa pembeni. Huyu nani na mambo yako? Ya kinani yako? Kwa nini simjue? Kwa nini simjue wakati mpaka nyumbani anakujaga huyo? Wewe mponya, hebu tulia. Mimi nitulie. Ngoja kwanza. Wewe ndio unachukua watu. Watakuwa shambulia sana. Ngoja sana. Ah, tunakuuliza. Nini wewe? Unanipeleka. Unanipeleka. Nakupeleka wapi? Nitabidi nikakuficha utakuwa. Kunificha wapi sasa niache? Watakuwa umeza ujue wewe. Umewagunganisha wanaume wawili wote, afu unadhani wewe mchezo. Wewe unampeleka wapi mke wangu? Wewe naye nini? Nampeleka ghetto. Unaacha kupambana huko. Mwenza kwa na minyama huyo. Atakufumwa ngumi ya jicho. Endelea kupambana huko. Ala, tondoke.